kwa mimi nilivyoona kidogo sawa hizi mbao posoa posoa hayupo kidogo kama mbao hizi hapa zipo kidogo kwa hiyo tumsubiri kama mjogo na swala mbao tunafanya kila silensho kweli mwanangu maana jua limeshashuka unajua mpaka usawa mstimu jua kali sasa hivi sema alingana titu sawa sikia 5000 hii hapa kwa hiyo sasa hii mimi niletee voucher ya buku mbili wewe hiyo buku tatu na utakometisha sasa mtandao gani kidogo mtandao wangu si unajua fasta mwanangu salawe yani wewe katika watu wenye akili kidogo hivi una akili kidogo ndio maana familia inanitegemea mimi kikao kianzi mpaka waniulize mimi muda pamoja na saa pamoja na mada wewe umemtuma nani dukani sasa umemtuma masale wewe umjui yule yani wewe masale umemtuma kidogo Yaani Masele unajua kabisa Masele ni mtu wa pombe kidogo. Na unamtuma Masele dukani kidogo. Hivi kweli hela yako unaitamani kidogo? Yule alikuwa zamani anatumia alikuwa atumiki. Ila sasa hivi yule amekuwa kama mtoto mdogo. Unamtuma? Wewe sikiliza kidogo sawa. Gobo gobo. Mimi Masele jirani yangu kidogo. Ukuta wake wa choo kidogo. Mimi ndio ukuta wangu wa jiko kidogo. Ni jirani yangu kindaki ndaki kidogo. Masele namjua mimi kidogo. Sasa wewe kama umemtuma Masele kidogo. Yaani hesabu umeliwa kidogo. Kama hajarudi kuku amelewa kidogo. Mungu mjomba wako. Aya. Sawa mwanangu umetisha. Change hapa na shukrani. Wewe chukua mwanangu zuia. Haina noma mwanangu. Pamoja. Haina noma mwanangu. Poa poa. Barida mida basi. Mimi si nimekwambia wewe. Mimi nimekwambia sasa hivi yule kubadilika. TID alimbaga. Siamini. Ndio yule. Siamini kaambiwa yule. Mimi nimekwambia. Haya sawa kidogo. Masele amebadilika kidogo. Hapo mimi nimekubali kidogo. Masele kubadilika kidogo. Simu yangu hiyo. Iko wapi? Hiyo. Wewe una simu kubwa kama hii kidogo. Nini? Mapaja una au vipi? Mimi mifuko yangu mimi sio mibovu. Simu sioni. Uioni? Hebu tazama vizuri kidogo. Sio yangu hiyo? Ipi? Hiyo vocha? Simu. Wewe una simu ya bei kama hii kidogo? Simu. Simu imefanyaje kidogo? Yaani sioni. Maana kama ningekuwa nimekula mirungi ningesema labda Anders. Simu sijui nilipoiweka. Mimi sielewa unajua wala sijala mirungi. Na wewe wakati unaongea na Masele mimi simu nimeiona kidogo. Toka umekuja pale pale umempigia ndugu yako kidogo. Hapa umeangalia sijui nini kuna message iliingia kidogo. Yaani bwana anaibaje Simba ile kuiba chupa pombe? Masele amebadilika bwana. Masele hawezi kukuibia kidogo. Masele hawezi kukuibia kidogo. Masele amebadilika kidogo. Masele akuibia wewe kidogo. Yaani unajua ibilisi tusimwamini. Masele usimsingizie kidogo sawa. Masele amebadilika kidogo. Masele sio mwizi kidogo na Masele alewi kidogo. Ana sababu gani za kukuibia wewe kidogo? Kuna muda ibilisi naye aliweka unajua. Yaani ibilisi jinsalimu yule kasi gara kali aminiki. Ibilisi amesilimu. Amekuwa mtakatifu kidogo. Masele wewe unamsingizia kidogo. Sasa kama simu uione labda macho yako mabovu kidogo. Huu sio kumwamini bwana huyu. Kwa hiyo sasa wewe mtu gani aaminiki yule bwana? Aamini. Wewe kula pombe. Acha. Dada. Umeekea bia huyu huyu anaangika na seti lake hiyo hiyo inafungua kemu usitoka pamoja sala akukubali sala baba tuendelee hapo pambana tunakunywa tunakunywa mwaka huu malaika kawa shetani na shetani kawa malaika kidogo sisi zimasele kidogo sasa bwana vipi bwana na hiyo mbele simu ndugu yangu simu gani simu gani Simu wewe ile ukufanya wewe umekaa hapa baa ile simu uliochukua ndio naiomba. Hem njoo leo. Sikiliza. Mimi sipendi dharau. Ile simu mimi nimeweka bondi. Unadai shilingi ngapi? 60. 60. Leti ile hapa likeni nishamaliza. Hauna kiswaswadi uniongezee ile dawa lako. Masele ngoja nikwambie kidogo sawa. Mimi bwana wewe niko upande wako kidogo. Yaani wewe hujafanya mistake kidogo. Ulichokifanya ni sawa sawa kidogo. Kwa sababu nilimwambia kidogo. Masele sio wa kumtuma kidogo. Anakutumaje wewe mtu mzima na akili zako kidogo? Yaani wewe nimekufuata na shida. Ukimwona mtu akiwa mzima unajua ana hela kulewa tu. Lakini hakuna kitu kitamu kama pombe.
pombe haina virusi na huwa ya Miami ni hela yako tu nikutabaa na inashikilia na glass haina wivu. Yaani kwa mimi hapa kidogo sawa. Nachokiona baba kidogo sawa. Hapa kuna mawili kidogo. Mkalipane mbinguni kwa sababu hata ukimpeleka polisi masela aweze kukulipa kidogo. Kwa mjumbe aweze kukulipa kidogo. Labda umpeleke ikulu au mbinguni ndio mtaweza kulipana kidogo. Alipe la watu. Hilo ndo ndo la watu. Alipe la watu. Au mwambie dada mimi anipe betri au nyinyi mkae na betri mimi anipe simu. Betri nikanunua nyingine. Sikiliza wewe. Hapa cha msingi na cha sekondari. Hata uje kukomboa simu yake ataitwa ibili nzima. Hawezi huyu mtoto mdogo mimi akanituma eti voucher. Alafu akalipa 3000 pale pale nilipompa voucher yake na kwenye tatu yake pale nikaiweka mfukoni nikapita na simu. Sikiliza bwana. Naomba tuelewane. Sawa. Kwenye swala lazima la kulipa mimi. Wewe mbona unajaribu kusikia? Mimi nakunywa. Naongea sana, hebu sikia. Sasa hela tunakunywa hela. Masele. Unadaiwa. Baba kunywa upunguze machungwa simu. Yaani wakati mimi nina vitu viwili. Kwa nini una machungwa kumwa kichwa kwa pombe pamoja na simu yangu? Nisikilize kidogo. Mimi ni msoli. Hapo wewe nakupenda sana ndugu yangu. Mimi huwezi kunipenda, mpenda mkeo bwana wewe. Au nikwambia nakupenda kipagolo kidogo. Wewe bwana simu yangu naipata sipati? Hii moja tu. Simu inapatikana ikilipwa hela. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kwanza usinidai chochote. Na simu inapatikana ikiwa hewani kidogo. Ndio maana yake. Usimezima. Ndio maana ipatikani hivi kidogo. Cha msingi na cha sekondari. Sisi twende polisi kidogo. Ukiwa mnadai simu ni sasa na hela. Unajua hela ina. Baba, sisi tumekuelewa kidogo. Hapa mlipaji hakuna kidogo. Tutangulie polisi, masele atakuja kidogo. Sasa polisi wanalipo mshahara wetu sisi. Kwa hiyo polisi ni wafanyakazi wetu. Mimi usinitishie, kulindwa ni haki yangu. Tena nileteni polisi wanisindikize kwetu kuna wakabaji. Tondoke bwana. Haya, Mungu atakusaidia. Dada. Ah, Mungu amekumba wiki ndio ungekuwa ngombe Christmas pasako shachinjwa. Baba tuendelee hapo. Kazi mnayo. Kwa nini usipe hela watu bwana? Wewe mbona vipi bwana? Lipa hela watu. Sio hela watu, hela ni ya serikali wewe. Hamna mtu mwenye hela yake. Wewe dondosha. Nasikia hela una. Chifu dondosha 10,000 hapa hapo kumwambia mtu hela yangu. Uone kama mtu atakupa. Lipa hela. Hela ina plate number. Ene maisha yenyewe haya haya. Kwaheri. Kesho na zamani. Jamaa ameenda kuchukua polisi. Polisi si ndio haki yangu? Mimi mwenyewe nataka nilindwe. Wetu kuna wakabaji kweli.